Hawa polisi wako na kazi gumu sana. Sisi tunalala, wao wako kwa usiku wakitulinda. Labda ule kisirani tu inamuigia, lakini kazi ya polisi ni ngumu sana. Sisi tunalala usiku, wao wanatembea huku usiku mzima. Mwafanya mapenzi na wake zenyu, wao wako huku wanatembea usiku. Sometimes pray for them. Sometimes tell God, kumbuka polisi. Utamuona hapa akitembea na uniform, mke wake yuko Muranga. Sasa umesikia miaka mbili wahamishwe. Sasa miaka mbili watoto hawatahama shule kule. Maana hawezi kama mwaka mbili hapa watoto wahame waende hapa. Sasa itabidi awache mke wake hapo. Sasa zingine mnawaombea, sababu kama si polisi hata mwezi kula chakula. Mtanyanganywa ikiwa kwa mdomo. Wanafanya kazi gumu. Huyo polisi Mungu ambariki ama bariki mtoto wake.